Security ambao polisi wetu wamekaa kwa maisha magumu kwa muda mrefu mheshimiwa speaker. Kwa hiyo mimi nashukuru bajeti ambao wameongezewa wao upande wa security na nini, lakini pia waangaliwe vizuri mheshimiwa speaker. Isije kuwa bajeti hizi zinapitishwa lakini zinaishia kwa mifuko ya watu mheshimiwa speaker. Mheshimiwa speaker, kwa masuala ya elimu mheshimiwa speaker, juzi nimekuwa na walimu katika Mombasa County. Na walimu wamelia sana mheshimiwa speaker kwa sababu wengi wameachwa katika hali duni sana mheshimiwa speaker. Iweze kueleweka kuwa mheshimiwa speaker, walimu ndio ambao wanatuletea maprofesa, madaktari, wanatuletea kila aina ya ujuzi katika taifa hili mheshimiwa speaker. Lakini licha haya yote mheshimiwa speaker, walimu wamekaa kwa maisha magumu sana, na hasa tukizingatia kuwa ni majuzi tu ambao tumeanza mfumo wa elimu ambao tuna ile awali ya sekondari, mfumo wa GSE, Junior Secondary School. Mheshimiwa speaker, walimu wako wengi sana ambao wanafunza kwa kujitolelea mheshimiwa speaker. Na mimi hata nilikuwa nauliza majuzi tu mheshimiwa rais alitoa nafasi 1056 za walimu. Na hizi nafasi tukaona zingine zinatolewa kwenye matanga, zingine sijui zinatolewa kwa sherehe zipi, wakati ambapo kuna walimu ambao wamejitolelea kufunza watoto wetu madarasani mheshimiwa speaker katika junior school hawajapata nafasi hizi mheshimiwa speaker. Hasa mimi napigania walimu wangu wa Mombasa mheshimiwa speaker, nimekuwa ni dhahiri kuwa hizi nafasi Mombasa hatukuziona. Na mimi nitaweza kumwambia rais kweli pengine wajibidisha kufanya kazi nzuri, lakini angalia nafasi hizi ukizitoa zinagawanyika vipi, ili kila taifa iweze kuona matunda ya mambo ambayo rais anayafanya mheshimiwa speaker. Mheshimiwa speaker, nimeangalia bajeti hii nikaona ofisi ya deputy president inaongezwa pesa nyingi sana, milioni 400 mambo ya kupigana na miadharati. Mheshimiwa speaker, kama mtu ambaye nakaa mama Mombasa County, miadharati imejaa sana ndani ya Mombasa mheshimiwa speaker. Na hata tumeona majuzi naibu wa rais amekuja akazungumza tu juu juu. Sasa sisi tulikuwa tunauliza ikiwa bajeti iko kama hii imeongezewa milioni 400 mheshimiwa speaker. Hao wanaopitisha miadharati, hao wanaotoa paka mataifa ya nje, mheshimiwa speaker, kwa nini hawa watu hawashikwi? Leo hata tumeona tunapigana na yale matawi mengine yamekuja huko Mgoka, lakini wanatuuliza sisi kwa nini kuna haya miadharati. Mimi nataka niulize ikiwa bajeti iko milioni 400 imeongezewa kwa ofisi ya rais, na kuna bajeti pia kwa waziri wa ndani wa usalama ambao pia ni ya kuwezesha kupigana na mambo haya mheshimiwa speaker, hizi pesa zote zinakwenda wapi? Na miadharati inazidi kuuzwa ndani ya Mombasa County, watoto wetu wanabadilishwa kuwa mazezeta mheshimiwa speaker. Watoto wetu hawaoi, watoto wetu hawana wake, watoto wetu wanaambua usiku paka asubuhi mheshimiwa speaker, wanaongeza na vileo, na wakati bajeti inapitisha pesa nyingi hivi mheshimiwa speaker. Mheshimiwa speaker, naangalia bajeti hii naona hata kwa vijana youth empowerment haijagusiwa hapa, haijapewa chochote. Hawa ni vijana ambao sisi tuarudi kwao tukiwaambia tupatieni kura mheshimiwa speaker. Lakini naangalia katika ofisi ya deputy president inaongezewa mabilioni ya pesa, sijui pesa zingine za starehe, zingine za mandazi, zingine za nini. Lakini hata hapa nimeona mheshimiwa akisema kuwa Kisumu mmeongezewa pesa ya ama Nyanza mmeongezewa katika blue economy, tumeongezewa pesa ya samaki. Angalia idadi ya ile pesa mheshimiwa speaker, linganisha na pesa ambazo zimewekwa kwenye starehe mheshimiwa speaker. Haiingii akilini sehemu ya kukuza uchumi inapewa pesa kidogo, sehemu za starehe zinapewa budget kubwa mheshimiwa speaker. Hii ni hujuma. Hii ni hujuma. Na ukiangalia yule ambaye anakusanya ushuru ameongezewa bilioni 10 mheshimiwa speaker. Hizi bilioni 10 ameongezewa akakusanya wapi ushuru ikiwa mazao, sehemu za mazao yanadidimizwa kwenye bajeti mheshimiwa speaker? Ikiwa tunaweza kuweka bajeti nzuri kwenye madini, mining inatoa pesa, pale pana pesa nyingi ambayo itainua uchumi wa Kenya, lakini imepunguziwa bajeti yake mheshimiwa speaker. Na mining iko wapi? Iko mkoa wa Pwani. Kwa hiyo mimi mheshimiwa speaker naangalia vitu hivi najiuliza maswali mengi sana. Kwa nini sehemu ambazo ni za starehe, sehemu ambazo hazizalishi zinapewa pesa zaidi ya sehemu ambazo
zinazalisha na zitainua uchumi mheshimiwa spika. Nimeangalia pia kuna sehemu ambayo wamesema wale ambao wataweza kupewa fidia kwa mashamba na kuweza kupewa wale ambao kuna pesa imetengwa kando ya wale watu wetu wa Mombasa nafikiri kule Kisauni na Taita ambao walikuwa hawana makao katika mashamba watapewa mheshimiwa spika. Lakini nikiangalia hapa fidia imewekwa milioni 400 peke yake. Na huku kwengine pesa za mandazi ni mabilioni mheshimiwa spika. Sasa tunajiuliza haya makadirio kikao wakifanya wanaangalia mikoa, wanaangalia pengine sehemu ya taifa hawa ni watu gani ama wanaangalia kitu gani mheshimiwa spika? Kwa sababu naona katika kaunti za Pwani tumefinywa sana katika bajeti hii mheshimiwa spika na ni lazima niseme kama mama kaunti ya Mombasa. Ila kwa moja nashukuru wamesema watatujengea soko la samaki kwa pesa za pengine imefika 33 million milioni 33 kujenga soko la samaki. Lakini ukiangika na ndio maana mimi nasema tukiweza kuwa na ile kufanya usawa katika ugavi wa rasilimali. Ni juzi niliona Mombasa imepewa namba moja kwa kukusanya ushuru. Sasa sisi ndio tunakusanya ushuru mwingi na sisi ndio tunaletewa pesa kidogo mheshimiwa spika. Hii ni hujuma. Hii ni hujuma mheshimiwa spika. Mimi naomba wenye kufanya bajeti, nimeona dadangu Emase mmevutia upande wenu dadangu. Lakini mimi naomba muangalie Kenya nzima. Ndio unaona wengine wazungumza one man one shilling one vote kunkucha na makucha yake. Manake sasa yale alozungumza kitambo kwa hawakuyaona. Sisi tunasema ugavi uende sawa sawa, mwenye kuwa Mombasa, mwenye kuwa North Eastern, mwenye kuwa huko kule Homa Bay, wote tupewe ugavi sawa sawa. Lakini hata hivyo pia mheshimiwa spika, tuangalie sehemu ambazo hazina maendeleo. Na nataka kukupigia pondo ulizungumza ukiwa upande wetu, ukasema Homa Bay hakuna mabarabara. Kweli? Nimekwenda Homa Bay juzi, nilikuwa sijafika. Mara ya kwanza nimefika mabarabara mbovu, hakuna barabara. Napata sehemu moja mheshimiwa spika, chairman wa budget amewekea mtu mmoja constituency moja mabilioni ya pesa ya barabara na kwingine hakuna. Mimi nataka nieleze hivi mheshimiwa spika. Ikiwa tunataka kukuza pesa ya barabara na kwingine hakuna. Mimi nataka nieleze hivi mheshimiwa spika. Ikiwa tunataka kukuza uchumi wa Kenya katika bajeti hii, tuweze kuweka pesa sehemu itajika. Kwa sababu ikiwa tutaekeza sehemu za starehe, basi sisi tutazidi kudaiwa madeni kila siku. Ushuru umepanda, kila kitu kimepanda juu, lakini bado Mkenya anadaiwa pesa mheshimiwa spika. Huu ushuru uliopandishwa wakati ingekuwa Mkenya na enjoy, anasema rais ameweza kulipa madeni, lakini tumemsikia pale mmoja katika kamati ya bajeti akisema ushuru unazidi kwenda juu, Wakenya wanazidi kulia, lakini pia deni linazidi kuongezeka mheshimiwa spika. Sasa mimi napenda kutoa ushauri kwa kamati ya bajeti. Msimwangushe rais, anafanya bidii mambo yake. Mkikaa chini angalieni mnapea mnatoa pesa kwa sehemu gani. Mheshimiwa spika, vijana wa taifa hili wanahitajika kupewa pesa za kufanya biashara, wanahitajika kufanywa mambo entrepreneurship ili tuweze kukuza uchumi mheshimiwa spika. Katika mambo ya health ya afya niweze kuwapongeza, wameweza kuangalia sehemu za kansa na zingine, hili na wapongeza. Manake mimi ni mama ambaye uangalia kitu kizuri nitakipongeza, kitu kikienda vibaya mimi nitazungumza mheshimiwa spika. Kwa hiyo mimi naangalia sehemu ya hasa yale ambayo amegusa ukanda wa Pwani mheshimiwa spika, mambo ya mashamba, wakiweza kufidia watu wengine wakumbuke, na wale wakaazi wa Mwemba Kuku wa pale bondeni, wale wamekaa miaka mingi sana mheshimiwa spika hawajawahi kupata mashamba yao mheshimiwa spika, hizi pesa zikienda na wao pia waweze kukumbukwa, manake wote ni walipa ushuru mheshimiwa spika. Mheshimiwa spika, naona muda umekwenda sana na pale pana mheshimiwa nataka kuzungumza, ila nina mengi ya kuzungumza sana mheshimiwa spika. Na niweze kusema sehemu kama hizi za North Eastern mheshimiwa spika waweze kuwapatia watoto chakula, itakuwa inawasaidia, manake hawa ni nomads, ni wenzetu na ndugu zetu. Na kisha upande wetu mheshimiwa spika, kwa mambo ya agriculture pia tuna mashamba. Kwa hiyo hizo pesa zimetoka za agriculture, zingine niliona watu wa Mgokao wamepewa milioni 500 tukaliangoa,
na sisi tuwekewa milioni 400 kupigana na drugs wakati mgoka unakuja Mombasa mheshimiwa speaker. Mimi nasema hizo zikija zipigane na drugs zote. Mheshimiwa Ruku najua ulinikalia mbaya sana jana lakini mimi nakwambia ukweli, pesa zikitoka za kupigana na drugs zipigane na drugs zote, ni mgoka, ni miraa, ni hiyo sijui bangi, ni sijui kitu gani, vitu vyote, watoto wetu wazai, vijana wetu wazai. Kwa hiyo mheshimiwa speaker, langu limegonga na nenda zangu. Asante sana mheshimiwa speaker kwa kunipa muda huu. Simpe mheshimiwa Ruku kujibu manake tutapigana. Kiswahili, as you explain national issues, would we have the Honorable Member of Parliament for Igembe North, the Honorable Julius Taitumu, and I'll give you some more time beyond the 10 minutes if you want to speak. Proceed. Thank you. He will be followed by Honorable Ruku, then Honorable Alpha Miruka. Don't be constrained. Because you've waited up to now, take all your time. Okay, thank you, Mr. Speaker, for the opportunity to make my submissions on this budget policy direction. Mr. Speaker, I want to say that the budget proposals has a lot of positive attributes, and I want to support it wholly by thanking the entire committee of budget and appropriation for the work we're on that. Mr. Speaker, I want to... I want to single out the energy sector, whereby every constituency was allocated 50 million to start with. However, I have reservations about the distribution, Mr. Speaker, because the distribution of the allocation should be guided by the connectivity levels or connectivity index of those sub-counties. Mr. Speaker, on the education sector, I want to say that the budget and appropriation committee did very well to appropriate money to employ the JSS teachers. Mr. Speaker, all the members of parliament have been mishandled by these JSS teachers for not giving them money to get employed. However, we want to say that this 5 billion that was given should give priority to the teachers who completed colleges early enough in order of the year of graduation, so that we can do justice to these teachers in this country. The same department was actually given money for the feeding program. I want to say that this is in good direction, because it was perturbing to see during the budget policy statement that money was withdrawn. It was in good taste, it was in bad taste, but I want to thank the committee for putting it back so that the children from those marginal areas can be given food. However, Mr. Speaker, the areas that should benefit should be mapped, because today we have many areas that require feeding program, if not all the sub-counties or constituencies in this country. In the same education sector, the TSC must make it clear during the employment or recruitment of interns that there is a policy direction, so that the teachers can be aware for how long they will serve as intern. Is it 6 months? Is it 1 year? And not an employment that will cause this country ripples and will encourage teachers to demonstrate in order to be employed. On the agriculture sector, which is the backbone of our economy, it is actually well on that to make sure that more resources are put in the production rather than the consumption sector. I have seen that 1 billion was allocated for restocking. I want to put it clear that Igembe North, the constituency that I come from, is actually sandwiched or partially engulfed by a marginal belt. Our neighbors from the Boran and the Isiolo side, we have lost so many cows through the
cutthroat rustling menace that is experienced in that area. The people should be given an opportunity to restock the animals first is the people who have lost, or constituencies that have lost their animals through cutthroat rustling. Because these people have been renting animals from other sub-counties to make sure that they are doing illegal restocking. And before you compensate those who have been doing illegal restocking, you should compensate those who have lost their animals through these rains. And again, the north, the entire Meru north section, including Tiganias, Igembes, have lost so many cattle, through this kind of rains. The other issue is about the road sector. More money was actually allocated. I want to implore to the minister to make sure that the roads that have been left by contractors without being attended to, they be compelled now to go back to the sites so that they can finish the infrastructure so that the consumers of those services can enjoy better roads in this particular country. The aerob sector, we have seen that money has been given mainly on the primary health care. That's a good move to make sure that by promoting primary health care, most of the diseases will be tamed, particularly the killer disease, the cancer, which is ravaging many families in terms of resources and their levels of economy getting waned. On the issue of police equipment modernization, Mr. Speaker, this one is in the positive, in the right direction. Because through modernizing the equipment of the police, even this cultural rustling menace will be reduced, because this one will enhance the mobility of the police officers. They will be able to combat those people whom we know, these raiders have sophisticated weapons that are used to terrorize those who are not actually properly endowed in terms of those weapons. On the side of education still, more money has been given to the quality assurance and standards officers to make sure that they oversee this NASET system, the CMBC, which is actually having a lot of challenges, to make sure that they move to various schools, monitoring what is happening there, to make sure that this system is actually streamlined. With those few remarks, Mr. Speaker, I want to support